makiuga de wa me ini edo maga kaidi na digo itagia oiro ate edo maga ake na digo itagia au madhiata kwa irigitha thirito Rigathi Gachagua toma igi Reaka Dehono kaga Akeheo wera waka hoa Akeheo wera wa masani Togethie mero Togethodaka wera wago taithi aremia kahoa Na aremia iria Togethodaka wado wago 2023 Mojube wa hageko Jetaka Kimani Kimanogo Kenogo nogo Agethie kori ya buka Na donare hoa buge Negethe mosoke moke mwero Negethe ware muawera Idwe to maonagira 18 Tora maonere ke Tora moti idekire to nakarogo wadangwa Na jube ya me kori ya manjita Gere ya mothu ilio irigitha zirito Reu zikereliai Tora hetuwa besa 1.5 billion Sheremi akahoa Marafaga Olea meko ya bia isio maheana Na goko garisa na madera Negatha aremi akahoa Moke mero Rigathi Gachagua Ni aremonewera Washindwe Washindwe Na anieto odeka ile tukoge Na mayanga ide ya gatha maki Dera manite ile itini Nemogo etakele kwa jeri gidadhiri ya Ajuae uchungu wa mwana ni mama Sisi tunajua mtoto wetu Anahangaishwa Ili asifanya ile kazi alipatiwa through executive order Dio hao ambao wanataka kumusabaratisha Wambia wanainchi Ya kwamba Rigathi Gachagua ameshindwa na maziwa Na kahawa na maziwa Naambiwa majani chai yetu watu wale muru si mnalima majani chai yeah. Bonus yenyu kuna mtu ameenda kufanya ukarabati na yule ambaye amefanya ukarabati ya bonus nguza na tukikupata tutatangaza wakati mlinjua ya kwamba tunajua vile mmefanya ukarabati ya bei ya majani kama Rigathi Gachagua ako na kampuni ambayo inaitisha shilingi tatu kwa tatu mutoe ushahidi ya kwamba Rigathi Gachagua ameingilia bei ya majani siku ya Alhamisi tutatangazia wananchi ni ukarabati gani mumefanya ili bonus ya wakulima wa majani chai chai yao iliuzwa kwa bei ya juu zaidi na haijalala kule Tanzania. Nemoko datodi na barana gotatara rorere. Nemoko harodadi na barana gotatara rorere. Hinyawito. Na mwanya nake manoga mumwire. Dwaeta wega mwono